Lulu shoga yangu, maisha yangu kijini hata hayakufai. Yani hayakufai kabisa. Ebu jitazame ulivyofubaa. Unajua umechoka? Yani umefubaa shoga yangu. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, mguu wako, mguu wangu. Tunaenda mjini, yani siondoki peke yangu shoga yangu. Lakini Diana shoga yangu, mimi huko mjini nitaenda kufanya kazi gani? Na unajua kabisa shule nilifeli. Wewe tena. Mimi na elimu gani? Na mimi na natoka shule tunajua. Na elimu gani hapo unavyoniona? Niangalie. Navaa vizuri. Nakula vizuri. Na nyumba yangu nzuri, na magari yangu mazuri. Eh? Lakini mimi mwenyewe nilifeli kama wewe. Sasa kazi ambayo mimi nafanya mjini, na utaenda kuifanya hiyo hiyo. Aya sawa shoga yangu. Eh, fanya ukajiandae tuondoke. Yaani hapa siondoki peke yangu. Kajiandae, mguu wako, mguu wangu. Tunaenda mjini. Nimekuelewa shoga yangu. Shoga yangu Diana, umewezaje kujenga nyumba kubwa hiyo? Lulu, rafiki yangu. Unataka kujua nimewezaje? Lulu, rafiki yangu. Unataka kujua nimewezaje? Nataka kujua. Sawa. Twende wakae pale nikwambie. Lulu, shoga yangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Haya mafanikio unayoyaona, nyumba nzuri, gari zuri, na sio gari tu, bado nina vitu vingine vingi vya thamani ambavyo unavimiliki. Na hata hivi unavyoniona napendeza. Yupo mtaalamu ambaye amenisaidia. Yupo mtu ambaye kanipambania mpaka leo niko hivi. Mtaalamu unamaanisha mganga? Ndiyo, mganga. Sasa shoga yangu, mimi na waganga wapi na wapi, wakati unajua kabisa sisi ni watu wa dini. Ah, shoga yangu, mimi sitaweza kwa kweli. Lulu, acha ulimbukeni. Lulu, amka, toka kwenye ule usingizi mzito uliolala. Kwani mimi nilikuaje? Unaijua familia yangu kama tulikuwa na dini sana, na nilikuwa naimizwa kwenda msikitini mara kwa mara eh? Lakini nikwambie kitu kimoja, hata maandiko yanasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Sasa una mawili, kunyoa ama kusuka. Utakapowaza ukafikiria utaniambia, la sivyo uko kijijini kwako huko utarudi na watakuchezea, utazidi kufubaa na utachoka. Na kingine, bado una muda, una mambo haya, utachagua kunyoa ama kusuka. La sivyo utarudi huko kijijini wakaendelea kukufubaza mama, wakuchoshe mama, la maisha mazuri utayasikia tu kwa jirani. Mungu mwenyewe alisema jisaidie na mimi nitakusaidia. Ukiwa tayari tutaendelea. Shamshi, Rostar, Shamshi, Rostar, Shamshi.
La Shamshi, la Mustara.